kupoteza lugha zetu. Giving you that advice as an elder. Nikimaliza hiyo, nataka kuwashukuru watu wa Kuisero. Mmenipa support kwa hii kazi ambayo iko hapa. Mmetupatia sisi kila wakati tuko na mkutano hapa, mnakuja kama ni harambee, mnakuja kutusaidia wakati kwa tunanunua basi, mnatusaidia. Na kuna vingi ambavyo sikuweza kuwa na wahita. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hii shamba yote mimi ndio nilinunua. Ya hii shule hapa na pesa yangu. Tena mwenyewe akageuka, nikaenda tena kuchukua advocate. Nikalipa advocate, lawyer na kila kitu, tukamweka off, tukabaki na shamba kwa shule. Single-handedly. Saa hii nawashukuru sana kwa support. Mwalimu alilia akasema kuna mianya, fence sio mzuri. Nimeleta, ukiangalia hapo siko blocks za kutosha. Sasa nataka kuonana na mafundi, tutasikizana, nataka kumwaga simiti, nataka kumwaga mchanga, kokoto, waweke fence without a ramp. Na hii shule ilitusaidia because watoto wetu watu wengi hapa tulikuwa tunapeleka mpaka Nanga, Malindi. Huko ndio tulikuwa na shule, sisi tunaamini, na Butere Girls. Hizi zingine zimekuja baadaye. Kwa hivyo hii shule imetusaidia. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hapa iko watoto kutoka Central, Eastern, Nyanza, they are now here. Mwalimu anawaangalia. And I want to thank you, Mwalimu. Keep up. We are with you. We'll keep on supporting you. Unajua ukifanya kazi ya aina hii, na wewe sio mchoyo, unaishi dunia hii mpaka uchoke. Ukifanya kazi ya kusaidia watu ndio kazi peke yake mzuri. I will tell you what, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. My first salary ambayo nililipwa kwa kazi, nilikaa miezi mitatu kabla sijaingizwa kwa register. Kulikuwa na register which was operating as a computer during those days. Na inatoa tabulation ya wage or wages or salaries. So I finished 3 months sijalipwa kwa ajili sijaingizwa huko. Nilipolipwa nilipata close for 3 months and house allowance close to 800 shillings. Zilikuwa pesa mingi. Bas mzee mwingine nilienda, mama yangu alienda kumuuliza nipe baiskeli niende nifanye mtihani. Zamani kulikuwa na mtihani unaitwa Common Entrance Examination. Na you can imagine if you are here, utaenda mpaka Ikolomani. Ndio ilikuwa center yetu. Ikolomani is on the way, on the road from Kisumu to Kakamega. Huyo mzee akasema wewe unyasi njia uduneo mundu alikulaindika kweli, mwana alikulaindika. Kanifukuza. Mama akakuja akasema yule mzee nilikuwa nimeongea na yule hata apatie wewe baiskeli. Kamwambia mama alinifukuza akasema mimi sitanunua baiskeli. So out of 800 shillings nilinunua baiskeli kwanza ya reli, na sijui kuendesha Nairobi, nilitembea nayo mpaka nyumbani. Na kununulia mama yangu, siku hizo kulikuwa hakuna ready made. Nguo kama hizo mnaenda kwa designers mnanunua. Kununulia mama yangu nguo aenda shoni. Na kikapu ya vitu vingi bila ambavyo hata mikate tulikuwa tunanunua Nairobi. Na ile pesa ilibaki nilimpa wenzangu kununua nguo, wale hawakuwa na kazi, watoto marafiki zangu wa hapa Western, wa Kisii, na wale nilikuwa natembea nao Nairobi. Na when I went to my father akasema mshahara wa kwanza mtoto huleta nyumbani, ili tuweze kununua ng'ombe, siku ile utataka kuoa bibi tatoka hapo. Kakaa kidogo, baadaye akakuja on terms, akaniita akaniambia maybe that is how God created you, na usidi kusaidia wenzako. But akanipa time, kwa jina nilikuwa nakaa kwake. After 6 months na bado nanulia watu, nasaidia watu.
akaninunulia stove, akanunua karaya mikate, kikombe ya chai, sufuria ndogo na kubwa, akaweka kwa gunia. Nilipoingia nikitoka kazi nikifikiria itakuwa ni kama kawaida, akaniambia beba hiyo gunia kwenda tafuta mahali pa kui. So those are some of the things that if you are committed to assisting mankind and helping others, wewe hautakosa chakula na wewe hautakosa sendi kwa mfuko, na pia watoto yako wote watasoma, wale wanataka kupata degree watapata. Mungu awasaidie. Hiyo nilikuwa nasema kwa ufupi, nataka kumalizia hapo. Historia hapa naweza kusema na nimalize. Nataka kumaliza hivi, Mheshimiwa Aseka. Aseka, you are number 3 overall. Hapa kwetu you are number 1. Na sisi tutakusupport for any initiative you want politically or whatever. Iko watu wengi sana nilisaidia. Uliza huyu mama county, tulikuwa tunakaa mkutano kila siku jioni. Hata wale hawangeliweza. Sasa ukienda kwa ofisi yake anafanya hivi, anatoa jasho kwanza ndio akufungulie mlango. Lakini what I'm saying, you will be able to make it. Na nataka kumhakikishia Ndindi Nyoro, we also read, tunaangalia, because I'm not a new man in public life. Mimi nilifanya kazi na baba ya Uhuru because I was employed on 2nd June of 1967. Wakina marehemu Professor Saitoti, Professor George Shuani walikuwa wamemaliza form 6, sisi tumemaliza form 4, wakingojea kwenda university. Wanakuja kama professor alikuwa technical officer, Professor George Shuani alikuwa watu wa hesabu, wakaenda kwa university. Sisi tukachoose kuendelea na kazi because tulikuwa tumezoea bugi, kucheza bugi kule Nairobi. We came to train later. So what I'm trying to say, nimefanya na baba ya Uhuru, nimefanya na mzee Moi 24 years. Hata kule Kabara kukuliza Gideon, nilikuwa na gate yangu ya kuingia. Na wacha wakala injini wamesimama kwa gate, mimi naingia straight kwa mzee. Na nikikosa kwenda Saturday, mzee mwenyewe anasema Atwoli iko hapa, ananitafuta. Nimefanya na mzee Kibaki 10 years. Kama wadi bangi wanakuja, Kibaki anasema toa statement, waambie we don't want their conditionalities. Ili mimi nikiwa kwa mkutano na hawa niwaambie trade unions and pressure groups hasitaki conditionalities. Mimi yuko bado yuko, you can ask him. Mzee Francis Mdaura is there. We worked well. Mheshimiwa karibu. Huyo ni mtoto pia wa rafiki yangu, ni mjumbe wa huko Rwanda.